Huku wanafunzi wa kidato cha kwanza wakitarajiwa kuripoti shuleni wiki ijayo, baadhi ya wazazi wamelalamikia gharama ya juu ya vitabu na sare za shule. Wazazi hao ambao wamewapeleka watoto wao shuleni wiki hii sasa wanakabiliwa na wakati mgumu kugharamia karo na mahitaji ya watoto wao wengine ambao ndio wanaingia kidato cha kwanza. Loro Uteno amezungumza na wazazi hao kuhusu mzigo huo na kuandaa taarifa hii. Jijini Kisumu hii leo, wazazi wakijizatiti kufanikisha mipango ya wanao kuingia kidato cha kwanza Jumatatu wiki ijayo. David Ogayo anatueleza kuwa gharama ya wanawe wawili kuingia kidato cha kwanza imemlemea, kwani fedha alizopata ni haba. Gharama ya karo kwa kila mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule za umma ni zaidi ya shilingi 1026. Hapa mzazi bado anahitajika kugharamia sare za shule na mahitaji mengine ya kibinafsi ya mwanafunzi kabla ya kumpeleka shuleni wiki ijayo. Nimenunua sehemu tu ya vitu karibia nusu yake, na unaona kwamba shule inafunguliwa Monday. Sija manage kupata hiyo nusu nyingine. Yule wa Butere bado sijafanya anything. Licha ya Wizara ya Elimu kukamilisha uchaguzi wa kidato cha kwanza mwezi Juni, makali ya virusi vya corona yaliathiri mapato ya wazazi wengi na kuwa kizingiti kikubwa kwa wazazi kupata fedha hitajika, huku wazazi sasa wakisalia kujikuna wafikie hapo. So we are fullized on our M-Pesas to pay the uniform, then we go back home in Kakamega to see how we can sort ourselves up. Na ukienda kwa shule, ukiingiza mtoto form 1, lazima ulipe pesa yote. Na kazi hakuna, sasa tutapata pesa wapi kuwalipia watoto wa shule? Zaidi ya wanafunzi milioni 1,179,000 wanatarajiwa kujiunga na shule za upili za umma Jumatatu. Laura Utieno, Runinga ya Citizen.